Naam, ni awamu ya mwisho ya Kioo cha Hoja hivi sasa ambapo tunamalizia, lakini kabla ya kumalizia, kupitia wageni ambao tulionao hapa ambao ni walimu na kupeleka tena viwanjani kwa beki, ili pia tumalizie upande wa baadhi ya wale ambao wana hisia zao kuhusiana na swala hili. Beki. Asante sana Manzu. Kuna ile swali ambalo tumeuliza, je, unadhani walimu wana haki ya kufanya mgomo endapo tume ya kuajiri walimu haitotekeleza matakwa yao? Kuna wale ambao wametuma jumbe zao kupitia mtandao wa Twitter. Mmoja anaitwa mwalimu Katebe Skibet anasema, bwana Manzu, mwalimu Jasper ameipa swala la kuajiri walimu uzito mkubwa na namuunga mkono. Alama 30 kwa waliokuwa interns, ina maana wale wengine hawatapata kuajiriwa hivi karibuni. It is a very biased marking scheme, yafaa warejelee ya kitambo. Mmoja anasema Ochieng Awimbo anasema wana ubinafsi wenzao kwa shule za kibinafsi, hawakulipwa chochote wakati wa COVID na hao walilipwa, mbona waandamane? Mwingine anasema walimu wazingatie mikakati ya majadiliano na wala sio kufanya migomo. Mwalimu Tomkins Baraza anasema walimu hufanya kazi nyingi sana na wanastahili mshahara mzuri hata bila kugoma. Watu wa taaluma zote hupitia mikononi mwa walimu na ni vyema serikali kujali maslahi ya walimu. Tume za SRC na TSC zirudi kwa meza na kutathmini upya nyongeza ya mshahara. Mwingine anasema Kevin Onsari anasema chama cha walimu hakiwezi pata katibu ambaye alikuwa amejitolea kutetea haki za wanyonge kama Wilson Sosion. Shida zao zimeongezeka maradufu, lakini kwa kuongezewa marupurupu nasema la. Huyu anaitwa Kevin Onsari. Kumbuka haya ni maoni ya watazamaji wakiwa pale nyumbani. Kuna wengine kwenye jumbe fupi wanasema walimu wakae shule. As we speak, teachers are confiscating books from pupils to force parents and torment pupils to pay illegal and receipted tuition fees while they draw salary from TSC. Huyu ni mtazamaji mmoja. Manzi, utakuwa ukiuliza walimu swala hilo. Mwingine anasema lala, hao watu wamelipwa kwa miezi 9 wakati wa corona na hawakuwa kazi, mbona sasa wagome wakati huu wanafaa kulipia hiyo mishahara? Mwingine anasema jameni, walimu msilalamike. 20,000 si pesa ndogo, mimi nalipo 10,000, nina familia, nifanyeje? Naitwa Taura kutoka Kikambala. Kuna wengine wanasema ndio SRC wasitudanganye, ilhali waliwapatia ma MCA marupurupu ya magari, naunga mkono mara 100%, asilimia 100. Huyo ni mtazamaji mwingine. Mwingine anasema ndio wana haki. Mwingine anasema ndio wana haki kwa kuwa hiyo kazi ni ngumu sana. Mwingine anaitwa Coach Ronald anasema walimu wako na haki ya kufanya mgomo. Mwingine anasema mwingine anasema mwalimu ni mtu wa maana sana na uti kwa jamii, hiyo ni haki yao. Mwingine anasema walimu wagome, Magoha akiwa akiji waziri alipe, wasaidie kulipa school fees ili asielewi hilo swala. Achana nayo, nimeiona. kuna jumbe nyingi sana hapa Manzu. Naziona hata wengine wanazungumza lugha ambayo kidogo hatuwezi kuweka hewani. Si nzuri. Kweli. Hamasa hizo, hata hivyo asante sana. Lakini kuna hilo swali ambalo tulikuwa tumeuliza Manzu. Je, unadhani walimu wana haki ya kufanya mgomo endapo tume ya kuajiri walimu haitotekeleza matakwa yao? Ndio ni 86%, la ni 14%. Ndio 86% na la 14%. Kwa hivyo Wakenya 86% wanaunga mkono wafanye mgomo endapo tume ya kuajiri walimu hawatatekeleza matakwa yao. Asante. Asante sana Beki. Bila shaka Beki anakuwa viwanjani kuchukua hisia zako mtazamaji popote pale ulipo, hususan hapa jijini Nairobi. Lakini kwenye haya baadhi ya matakwa ambayo yametolewa, nitarudi kwa walimu katika kumalizia kabla kuchukua hisia zao za mwisho. Je, ni kweli inaweza patikana nyongeza ya kuanzia 120% hadi 200%? Nikianza na mwalimu Tom. Maanake ni mojawapo ya matakwa ambayo yamewekwa katika ule mkataba ambao ulikuwepo. Asante bwana Manzu. Nadhani idadi ya asilimia za kifedha ambazo nadhani walimu wanajaribu kulilia, naweza kukilinganisha
na kiwango ambacho mtu ambaye amepitia njaa kwa muda mrefu anaweza kuomba chakula kiasi kikubwa, hata akataja vyakula ambavyo havipatikani kwa sababu ya ule ubao na njaa ambazo amezipitia. Kwa hivyo katika taifa la Kenya, kila mmoja atakubaliana nami kwamba ukitaka kupigana ili kupata haki yako lazima uweze kutaja kiwango fulani cha juu zaidi, ili angalau mkianza kujadiliana muweze kuafikiana. Tusiangalie kiwango ambacho walimu wanataja peke yake kikiwa juu. Tuangalie pia idadi ya fedha ambazo tume ya kuajiri walimu wanataja, ile asilimia 15-20. Mm-hmm. Walimu wakitaja asilimia 200, wao wanataja asilimia 20. Kwa hivyo ukilinganisha pia tunaweza tukalaumu mbona serikali ama tume ya kuajiri walimu isitaje kiwango hata asilimia 50. Mm-hmm. Walimu wakitaja kiwango kikubwa wao wanatiliwa lawama. Kwa hivyo nadhani kwamba walimu wanajaribu kukitoa kilio chao. Mm-hmm. Kutokana na ule muda mrefu ambao walimu wameteseka katika taifa hili. Wanajaribu kuunganisha hasira hizo zote. Wakataja wakataja asilimia ambazo kwao tunaweza kuwalaumu bila kujinasibisha katika nafasi zao. Kwa hivyo mimi nitasema kwamba kwa hakika hata kama wangalitaja kiwango chochote kile, bado tume ya kuajiri walimu isingalikosa pahali pa kuegemea. Kwa hivyo mimi nitasema tu na niweze kujinasibisha katika nafasi ya walimu na kujinasibisha na wazazi ambao wanaendelea kutoa kilio wakimdhalilisha mwalimu. Nakumbuka mwanafunzi ambaye aliweza kuongoza katika mtihani wa KCSE mwaka wa 2020, na ninakumbuka jinsi ambavyo baba yake alivyoweza kutaja hadharani kwenye vyombo vya habari. Alisema kwamba mwalimu ni kiungo kikubwa sana katika maslahi ya kumuelekeza na kumfundisha mwanafunzi hadi akafaulu. Mzazi yeyote ambaye anamshambulia mwalimu hadharani na kumuona kama chombo kinachotumika na kutupwa pale, utapata mara nyingi hata hao wazazi ndio watoto wao wanasumbua walimu shuleni, na hata wakati mwingine wakaona kwamba mwalimu hafai kwa vyovyote vile. Mimi ningependa tu kuwaomba bado wazazi wetu na washikadau wote wa elimu pamoja na waziri wa elimu kwamba waweze kumuona, kumthamini mwalimu kwanza na kuweza kumtilia hadhi, hata kama watamuongeza kiwango fulani. Wasije wakasema kwamba sasa tutamuongeza shilingi 10,000 kutokana na zile shilingi, kwa mfano shilingi 50,000 ambazo walimu wanalilia. Kwa hivyo tuweze waweze kuwathamini walimu, na hata kama walimu wanataja kiwango fulani waweze kuketi wakajadiliana na wakakubaliana kiwango fulani ambacho hata mwalimu akipita barabarani watu watakuwa wanajua kwamba huyo ni mwalimu. Baadhi yetu siku hizi hata kwenye gari mtu akikuita kwa jina mwalimu unajisinasina na kujaribu kuangalia watu wote wale abiria ambao wamebeba kule. Kwa hivyo hadhi ya walimu katika kizazi hiki nadhani kwamba kwa hisani ya wale viongozi, na kitu ambacho wazazi wetu wanastahili kujua, unaweza kupata hata hawa viongozi ambao wanaendelea kuwadhulumu walimu hata watoto wao wasomi humu nchini. Hili ni swala ambalo tunastahili pia kuzingatia. Vyema, tunapigana na wale ambao wanastahili kutupigania wao washafika. Kwa hivyo ni masuala ambayo yanastahili kuangaliwa kwa mapana na mwalimu aweze kupewa nafasi yake. Bila shaka swala lingine ambalo naloangaziwa pia kwa upana zaidi labda mtamrushia mwalimu Jasper hapa, licha ya kwamba kuna ile asilimia, idadi ya asilimia 120 hadi 200 kutoka kwa walimu kuongezwa mishahara, tume ya SRC na hata tukiangazia hilo ni pendekezo limepeanwa kwa tume ya ile ya kuajiri walimu TSC kwamba mnatoshelezwa tu na asilimia 32 ya nyongeza. Kauli yako ni ipi pia kuhusiana na hiki kiwango cha chini? Maana kile kilikuwa cha juu zaidi. Naam, kwa kweli ndugu Ali Manzu, ukiangalia hata mataifa mengine Afrika, ukiangalia pia mataifa mengine barani Europa, utapata kwamba walimu wanachukuliwa kwa uzito wa hali ya juu. Utapata kwamba wakati ambapo hapa nchini Kenya hawa tunawalipa bunge wetu MCAs hela za juu zaidi, utapata mataifa mengine sasa walimu ndo wanalipwa kiwango hicho kwa sababu walimu hawa wanafanya kazi nyingi sana. Ndugu
Ndugwali Manzu, jinsi ulivyoanza kipindi, singa likuwa ni mwalimu, bila shaka usinga likuwa mtangazaji leo hii. Kwa walimu hawa wana nafasi nzuri sana katika jamii, kwamba tunafaa kuwashughulikia hawa walimu. Haifai tusubiri kama taifa waende barabarani, haifai tusubiri kwamba waweze kuagiza kulipwa zile hela zao. Kwa hivyo tunafaa kuwashughulikia hawa walimu. Na unazungumzia hiyo asilimia nadhani 40 ambayo umetaja. Kwa kweli asilimia hiyo ni ndogo sana kwa mwalimu, na jinsi ambavyo mwalimu Tomo alikuwa anazungumza, kuna rafiki yangu ambaye ni mwanadada alikuwa ananiambia mimi siwezi kubali kuolewa na mwalimu kwa sababu amesota kila wakati. Hiyo inaashiria jinsi ambavyo jamii sasa inavyomchukulia mwalimu. Ni mtu ambaye hana pesa. Kwa hivyo tubu ya kuajiri walimu, inafaa kuketi chini na kuwasikiliza hawa walimu. Baadhi ya hawa watu ambao ni walimu ndio wanasaidia jamii kule, ndio wanachangia tu katika masuala mbalimbali ya jamii. Kwa hivyo si vizuri tume ya huduma za walimu. Unajua jina lenyewe ni tume ya huduma kwa walimu. Ndiyo. Ni huduma, haifai kwamba ni kushurutisha hawa walimu. Kwa hivyo kunafaa kuwa na majadiliano. Ndio maana tufai kufurahia wakati ambapo tunaona vyama vya kuwatetea walimu vinalemazwa. Walimu mbalimbali wanalemazwa kuondolewa shule moja kupelekwa nyingine kwa sababu mbalimbali. Kwa hivyo walimu wanafaa kushughulikiwa. Vyema kabisa, nadhani tutamalizia hapo. Kauli zenu za mwisho nzito sana, hasa zinapo mwalimu Tomo anapozungumzia unapokaa kwenye usafiri unaitwa mwalimu, kila mtu anakuangalia kwanza. Aisee, hebu tuangalie hizi jumbe hapa. Walimu wakae shuleni. Haya, asante sana. Na mwingine anauliza, je, kuhusu BBI itakuwaje? Haya, hayatuhusu leo. Sisi wazazi tutaunga walimu mkono katika mgomo huo. Come baby come. Huyu ni Patrick Dari kutoka maeneo ya West Pilot pale. Walimu wagome, maana hiyo ndio lugha serikali husikia ili itekeleze matakwa ya walimu. Huyu ni Sir Nixon Ndungire kutoka maeneo ya Kindaruma kule. Kuna nani huyo ameniandikia walimu wagome, maana hiyo ndio lugha serikali nasikia? Naam, hiyo nimeisoma. Huyu ni nani anaandika kwa lugha ya Kiingereza hapa kidogo, anasema kuna moja hapa walimu wagome. Na Malimanzu wa mjambo ndani ya studio, kusema kweli serikali iko ina pesa, waangalie sana walimu wasigome. Huyu ni mzee changanya akiwa maeneo ya Pwani. Zakaria Mchuma kutoka Musoli kule anasema serikali ikumbuke walimu. Haya, huyu anaandika kwa lugha ya Kiingereza hapa, nitafsiri, anasema kwamba naipongeza hatua hii ambayo umechukua kuangazia maslahi ya matatizo ya walimu. Inasikitisha sana kwamba walimu ni mpaka waende kwenye mgomo kila wakati, ndio hapo sasa mambo ya kuongezewa mishahara ipate kipao mbele. Asante sana Teacher Washington kutoka Nakuru. Wakati mwingine tuandikie Kiswahili, manake hii inabidi unatafsiri hewani, yani moja kwa moja. Mwalimu alifunza presenter, sasa kwa nini wawabadilishe? Walimu utajiri wetu. Haya, asante sana. Wacha walimu waelewe hali juu, wakiongezewa kila sekta basi itahitaji pia kuongezewa. Huyu ni Evans Opa akiwa hapa Nairobi. Na hapa dakika moja tu walimu, manake muda umekwenda, ikiweza hata nusu, kauli yenu ya mwisho, nikianza na mwalimu Jasper. Asante sana Manzu. Kuna hii marking scheme ambayo imetolewa na tume ya huduma kwa walimu TSC, ambayo iliwapa wale interns alama 30. Inamaanisha kwamba mtu ambaye alimaliza chuo miaka 10 iliyopita, 12, hawezi akapata kazi. Lakini aliyepata kazi mwaka ulio aliyefanya internship na alihafili mwaka uliopita, bila shaka atapata kazi. Kwa hivyo kuna haja ya TSC kuhakikisha kwamba kuna usawa kwa hawa ambao wamekaa nje kwa muda mrefu, sasa wanatupiliwa mbali. Asante sana mwalimu Jasper. Mwalimu Tom, kauli yako ya mwisho. Yesu kwenye Biblia alikuwa mwalimu, kwenye furukani mitume wengi walikuwa walimu. Taifa lolote linalochezea walimu huenda halitajuta sasa hivi, lakini siku zijazo huenda tukajilaumu. Tuangalie swala la walimu, tuweze kuwaweka walimu katika safu ya kuweza kutambulika katika ulimwengu. Nashukuru sana. Asante sana. Huyo ni mwalimu Tom Nyambeka ambaye ni mwalimu mkuu, na vile vile Jasper Ondimu ambaye ni mwalimu. Nawashukuru sana kwa kuweza kufika siku hii ya leo. Kauli zenu nzito sana, bila shaka na imani wakuu ambao tulikuwa tumewaalika hapa kutoka Kupet, kutoka NAT, wameweza kusikia hisia kutoka kwa mwalimu mwenyewe, sio viongozi bali mwalimu mwenyewe, na kauli hizi ambazo wameweza kuzitoa. Vile vile shukrani za dhati kwa mtazamaji wangu mpendwa. Asante sana kwa kutazama, kwa yule ambaye ameshiriki pia anasema shukrani sana. Hiki kilikuwa ni Kioo cha
Hoja hii leo nikimshikia mwanahabari mwenzangu Zubeda Kome. Hadi wakati mwingine, kwa heri. Endelea kutazama taarifa za KTN News, inakuja kwa lugha ya Kiingereza. Usiende mbali.